Good afternoon. Yes, this is just to celebrate and appreciate the what? Yotu kujitolea kila mtu na at least it commemorate something, sindio? Yeah. That is what I have to say. I have to say that I love you people. You are very important people to us, to me, and to the production. So we value every one of you. Kindly look in the home. Stay focused. Angalia lines hapa na pale, fanya mambo yako, saidia mzazi mawantu wenye wanaenda kwa wazazi. Au wengine wakienda, jiangalie vizuri. Jue ngori, ngori iko huko nje, si ndio? No. So tukiangalia, tukijuaga that, mambo itakuwa nini. So on behalf of Wade, as I say that he is looking forward to working with you. Come second term. Na simli mwana, simli alikuwa come for those days nye alikuja. So he's a good guy. Pia alichangia hapa hivi. So in his absence, as a pena tumpe easy clap. Want to go? Easy. So that is it. As a pena chukua hii fursa. Acha nichukue fursa. Nilio yuliza ilishifa ya microphone inaitu aja like Swahili ya haembe ituwa fursa. So nitachukua fursa hii. Welcome. Our executive producer kuje pia drop a sentiment or two. Yeah. And then tuendelee. Jungu ni kuu. Jungu ni kuu. Director, let's go. Easy. Jungu ni kuu. Jungu ni kuu. All right. Sitasema mengi. Number one, I want to thank the cabinet. Ni wao wameshughulikia hii. Hata mimi nimepiga kama surprise. I am surprised. Oh my God. Yeah, it's a good one. It's a good initiative. And it also shows how much they value the production. Alright? Yeah. Even without involving me, they think of something like wanaona, we can come in Nigeria at a sisi make the camp and in a more colorful manner. So kudos to my cabinet, mbefanya kazi mzuri. It will live with you. Sasa, yeah. Next time, we can buy a soda. Leo, tutakunguta tu keki peke yake. So now, this cake should have a meaning. Sasa, yeah. It's good to ni keki. You know, keki zinakuwaga, ukienda kwa maharusi and these other parties. Zinakuwaga ni kukomemorate, ndio ile kitu ya kuremember, mtabaki, ndio maana huwa inafanywa ya mwisho after kila kitu. Unakata keki huko mwisho. Every year kwa birthday mtu ukata keki. Kumbuka nini? Hiyo siku. Sindio? Sauli. Kwa hivyo, hii keki, pia ningetaka ikue kielelezo kizuri, ama ikue ni kama a symbol of success. Okay? Yes. Love. Okay? Yeah. Among us ourselves. Hard work, resilience. Okay, mmepitia mengi kwa kampu, sindio? Mm-hmm. Si mulikuwa mnashinda kwa jua? Mm-hmm. Mnashinda nja? Mm-hmm. Na mnashinda poa? Sasa hii? Sasa hii? Huo ushindi. Huo ushindi wa? Hiyo kushinda. Sasa ushindi liyo huo. So hii keki, mimi ningei bless niseme, ni symbol ya ushindi that you're winning. Sasa, yes. And also itatufungulia milango mingi sana. Hiyo mzee ile ya traditional. As a tunakata tuseme jungu ni kuu and then mjibu jungu ni kuu, sindio? Yeah. Okay. So encourage watu wa kamera. Yeah. In 3, 2, 1. Jungu ni kuu. Jungu ni kuu. Yema. Jungu ni kuu. Jungu ni kuu. Jungu ni kuu. Mimi. Zakayo. Shuka. Jungu ni kuu. Jungu ni kuu. Jungu ni kuu. Eh, aja ni ile yako ya jungu ni kuu. Jungu ni kuu. Tam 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 keki ni tamu ae.
tamu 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 keki ni tamu aye. Next on board. Mr. formula sini www.kakafil.com. Who's this guy? Who is this guy? Why between our party, your party passing around? I'm not going to be able to do it.